watu wa Mungu tuko pale kisha tuko Facebook live tuko Facebook live familia tu kidogo hallelujah chama chako pale kwenye Facebook live mwana timu kubwa kisha nihakikishie tu kwamba tuko sawa kwamba sauti imeweza pita picha imeweza tuendelee sauti iko sawa mwana timu kubwa na hii time inatupeleka mbio sana sauti imeweza mwana timu kubwa loud and clear kutoka kwa Kishadak Muholwe asante anyone else to confirm please anyone else to confirm loud and clear OJ Asuma asante sana so far tunaweza kuendelea kwa sababu ya muda moja kwa moja na zamia tafakari mchana wa leo mwana timu kubwa nikuulize kati yetu sisi wananchi na wale viongozi ni nani ambaye unaona ana hamu ya maisha bora zaidi kwa Wakenya kati yetu sisi wananchi na wale viongozi ni nani unaona kwamba ana hamu zaidi kufanya ana hamu zaidi kwamba Kenya iwe sawa kwamba Kenya iwe poa kwamba Kenya iwe mahali ambapo ajira itapatikana wanabiashara watashulikiwa kiasi kwamba kufanya biashara inakuwa vema na rahisi tena sana kwamba wawekezaji watakuja na kuwekeza kati yetu sisi wananchi na viongozi unadhani ni nani wana hamu hiyo kwamba Kenya iwe Kenya bora ni nani mwana timu kubwa pengine utasema ni sisi wananchi pengine utasema ni viongozi okay all right kuna story inaendelea mwana timu kubwa ambapo wazazi fulani walimshtaki mwanao kwa sababu huyo kijana wao hakuwapa hao wazazi fursa ya kuweza kuwa na mjukuu kule India wakamstaki kijana wakamsuu helas about $650,000 mwana timu kubwa kwa sababu hawakuwapatia huyu kijana wao hawakupatia hao wazazi fursa ya kuweza kuwa na mjukuu so nauliza kati ya hawa wazazi kati ya huyu kijana nani ambaye anapaswa kuwa na hamu zaidi ya kupata huyo mtoto ni wazazi mwana timu kubwa ama ni huyu kijana uhuru wake wa kusema kwamba tupate mtoto ama sijisikii na story ya watoto. Nani mwenye hamu zaidi ya kupata mtoto? Okay, nafikiria tu hivyo mwana timu kubwa. Ukweli wa mambo ni kwamba mara nyingi sisi ufikiria kwamba tunataka baraka. Can I surprise you mwana timu kubwa? Mwenyezi Mungu anataka upate hiyo baraka zaidi kushinda namna wewe unavyofikiria unahitaji hiyo baraka. Mwenyezi Mungu anataka ubarikiwe kushinda namna wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu anataka ubarikiwe kushinda namna wewe utakavyokubarikiwa. Mwenyezi Mungu ana hamu ubarikiwe kushinda hamu ulionayo ya wewe kubarikiwa. Mwenyezi Mungu anataka upate. Mwenyezi Mungu anataka ubarikiwe. Mwenyezi Mungu anataka njia zako zifunguke. Mwenyezi Mungu anataka upande kutoka hapo ulipo uende katika level ya juu zaidi. Mwenyezi Mungu anataka hiyo. Ukweli kwamba unafikiria kwamba wewe ndio unataka? Unafikiria kwamba wewe ndio unataka sana kuolewa? Sikiza Mwenyezi Mungu anataka zaidi wewe uolewe. Anataka zaidi wewe upate mume. Anataka zaidi upate mtoto. Mwenyezi Mungu anataka zaidi uweze kuinuka. Mwenyezi Mungu anataka zaidi kushinda hata hamu yako wewe mwenyewe unavotaka. Mwenyezi Mungu anataka mambo ya kuendea vingine, mambo ya badilike kwamba uwe katika hali shwari kushinda namna wewe mwenyewe utakavyo. Sometimes tunafikiria ni sisi na passion yetu namna sisi tutakavyo. No, relax. Mwenyezi Mungu anataka upate zaidi. Kama mzazi, kuna urafi nataka sana
niweze kuwapatia watoto wangu, hata kabla watoto wangu kufikiria nitawapa nini, mimi mwenyewe najipanga nihakikishe kwamba nawapatia urathi wao, mwana timu kubwa, their inheritance. Mimi mwenyewe kama baba, kuna mambo nataka mtoto wangu utapata hii, mtoto wangu nitakangana uweze kupata hii, mtoto wangu kwa mfano tu hata skuli. Sometimes mtoto atachagui skuli, baba ndo anachagua mtoto ataenda skuli ipi. Urongo kweli? Mzazi ndo anachagua, baba ama mama, mzazi ndo anachagua mtoto aende skuli ipi. Vile vile mwana timu kubwa, kuna baraka nyingi ambazo Mwenyezi Mungu anataka tupate. Zingine hatuzijui, zingine tunafikiria kwamba tuzijua, lakini yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia ni bora zaidi. No ear has heard, no eye has seen what the Lord has prepared. Oh! Timu kubwa, Mwenyezi Mungu anataka sana upate. So ningelikuwa wewe, ningeli relax kabisa na nikae katika mabawa, chini ya mabawa Mwenyezi Mungu, nikae katika hema yake nikijua kwamba kile Mwenyezi Mungu anataka nipate nitapata, na kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka nipate ni bora zaidi kushinda kile ambacho mimi mwenyewe nataka nipate. Nitajiachilia kwa uwepo wa Mungu, nitafurahia uwepo wa Mungu, nitamtumikia Mwenyezi Mungu. Mungu anataka upate. Yesu Kristo anataka upate. Mwanati mkubwa, ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu kumtoa mwanawake wa pekee afe msalabani. Mwenyezi Mungu alitaka zaidi sisi tuishi milele kushinda hata namna sisi tutakavyo. Mwenyezi Mungu alikuwa na hamu kwamba atupatanishe naye kushinda namna sisi tulivyohitaji kwamba tupatanishe naye. Ilimpendeza Mwenyezi Mungu kwamba amtoe mwanawake wa pekee ili aje mpatanishe mwanadamu na yeye mwenyewe. It started with God. With God. Baraka ambazo Mwenyezi Mungu amekuwekea, anazitaka ziwe zako, timu kubwa. Wewe bwana. Wajua, ninajua hivyo kwa sababu nikiangalia maandiko matakatifu katika kitabu cha Yoshua pale 13, naona Waisraeli wakipewa urathi wao. Naona wakipokea urathi wao. Lakini kusoma kuanzia pale 4:13, hali kadhalika nchi za Wakanaani kuanzia Ara ya Wasidoni mpaka Afeka, mpakani mwa Waamori, vile vile eneo la Gebali na Lebanoni, mashariki ya Baal Gidi chini ya mlima Hermoni mpaka Lebahamati, pia eneo la milima iliyo kati ya Lebanoni na Misrefoth Maimu, ambayo wakazi wake ni Wasidoni, kadri Waisraeli watakavyoendelea katika nchi hizo, mimi mwenyewe nitayafukuza mataifa hayo mbele yao. Mimi mwenyewe nitayafukuza mataifa hayo mbele yao. Huyu ni Mungu mwenyewe ana declare, jameni. Mimi mwenyewe. Inakuonyesha hamu ambayo Mwenyezi Mungu anataka kwamba mambo ya kuende sawa. Mimi mwenyewe nitayafukuza mataifa hayo mbele yao. Nawe utawagawia Waisraeli sehemu mbalimbali za nchi hizo kwa kura kama nilivyokuamuru. Utagawia nchi hizo makabila 9.5 ya kabila la Manase ambayo bado hayapata kitu. Hata siwezi, najua Waisraeli walitaka uhuru wao, nchi yao, lakini mimi nikiangalia hii story sana, mwana timu kubwa, Mwenyezi Mungu alitaka Waisraeli wa settle pahali, you know, zaidi kushinda vile Waisraeli wenyewe walivyokuwa wakitaka. So wewe mbona una stress? Urathi wako ni wako. Wewe responsibility kubwa umepewa na Mwenyezi Mungu, mpende Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote. Kwa nguvu zako zote. Akili yako yote, mpende Mwenyezi Mungu. Responsibility kubwa uko nayo ni kumpenda Mwenyezi Mungu. Alafu yote ambayo Mwenyezi Mungu anataka upate, imagine unapata. Hukusikia mwanadamu akilia, tutatoa wapi wa kutuokoa, tutawapi? Lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake alifikiria lazima nimpatie mwanadamu hai wa milele, you know, na akamtoa mwanawake wa pekee. God wants you to have the best. Na the best, chochote ambacho kinatoka kwake anakupatia kama baraka, hautawahi kupata bora zaidi kushinda hiyo, mwana timu kubwa. Trust me. Mme, mke, mtoto, mali, kazi, mradi imetoka kwake, it is actually the best.
Hebu nikuulize kama kuna mzazi bora zaidi kumshinda Mwenyezi Mungu. Hamna. Mchana wa leo mwanati mkubwa, wewe mpende Mwenyezi Mungu kwa roho yako yote. Atakupatia kila kitu ambacho hakika kitakuwa bora zaidi. Amen. Hakuna kama yeye. His favorite name is Father. Baba. Jina lake bora zaidi. Baba. Oh my goodness.